Women in Leadership Talk Show inaletwa kwenu kwa udhamini wa shirika la maji safi na maji taka Dar es Salaam DAWASA na mamlaka ya bandari Tanzania TPA. Mtazamaji wa kipindi cha Women in Leadership Talk Show, leo tunaenda kuangalia mahojiano yetu awamu ya pili na Balozi Gertrude Mongela. Tulijifunza mengi katika awamu ya kwanza. Sasa tuendelee kujifunza katika awamu ya pili ya mahojiano yetu. Karibu sana. Bado tuko na mama yetu Balozi Gertrude Mongela. Tumemsikia ujasiri wake, uthubutu wake na ameweza. Balozi Gertrude Mongela, tumeona umeenda kwenye mkutano wa Beijing. Ilikuwaje mpaka wewe mwanamama ukaweza kuendesha mkutano ule wa wanawake mwaka 1995 Septemba nchini China? Mambo mengine katika maisha yangu yametokea kama miujiza. Na nadhani hilo pia katika malezi ya kumuomba Mungu, mambo mengine anayaleta. Kama hili swala la Beijing, kwa sababu wakati huo nilisha kuwa mjumbe wa kamati kuu halmashauri kuu ya chama, nimesha kuwa waziri, nimesha kuwa balozi, na nikaanza kuwa, kwa sababu mimi katika maisha yangu kila ninapopata nafasi ya kufanya kazi ni lazima nihakikishe wewe hutanisahau. Kwa hiyo wakati huo kupitia uwaziri, mara unaenda mikutano ya kimataifa na nini, nilikuwa nahakikisha na baki za impression ya kwamba once you see Gertrude you never forget her. Hiyo ndio ilikuwa pia kati ya malengo yangu ya kwamba usiende tu kama ni Ulaya, kama ni Marekani, unafanya shopping, unarudi, mtu hakukumbuki. Na mtu kukukumbuka ni kazi uliofanya katika huo mkutano. Kwa hiyo nilishakuwa nimefahamika sana hata Umoja wa Mataifa, na wakina mama wengi duniani walishaanza kunitambua. Na katika maandalizi ya mkutano wa tatu wa Umoja wa Mataifa nilikuwa nikiongoza kundi la wanawake kutoka Afrika. Kwa hiyo walinifahamu. Kwa hiyo nilipokuwa balozi India, nikapigiwa simu na watu wengi, wakina mama wengi. Namkumbuka mmoja alikuwa anatoka Australia, mwingine alikuwa anatoka Ghana, mwingine alikuwa anatoka India. Wakaniambia, tunakuomba kwa sasa zamu hii kuongoza mkutano huu wa UN itafanyika, tutahitaji mwakilishi kutoka Afrika na tunafikiria wewe unafaa. Mwanzoni kidogo niliogopa kwa mara ya kwanza. Nikasema, hey, mkutano wa dunia nzima, mataifa yote. Lakini mwanangu mmoja alinitambua ya kwamba mama hana amani. Akaniuliza, mama, mbona unaonekana una amani? Nikamwambia, tumekuja tu, niko balozi muda wa mwaka hivi karibu na nusu, alafu kuna jambo kama hili, watu wananitaka niende Umoja wa Mataifa. Si aibu, rais ataniona nimemdharau. Kaambia, mama, sikiliza, unasoma Biblia? Nikamwambia ndiyo. Akasema, kuna sehemu inayosema usije ukafukia talanta zako, Mungu atakuuliza. Mwingine amempa moja, wengine mbili, tatu, wewe umepata tano, alafu nataka uzifukie. Kwa hiyo hakikisha, mama, unapeleka jina lako. Ukichukuliwa basi, usipochukuliwa acha, Mungu hata kulaumu. Akanipa moyo yule kijana. Kwa hiyo nikapeleka jina langu, na kweli nikachukuliwa kati ya watu saba ambao tulikuwa wanane tuliokuwa tumepeleka majina yetu. Nikawa katibu mkuu wa umoja wa UN kuongoza mkutano wa Beijing. Ndivyo ilivyotokea. Nataka kusema katika maisha wanaokupa moyo, mimi siku hizi nikiwa nawafundisha wakina mama kupata ujasiri, nasema uwe kama mjenzi.
Mjenzi una anakuwa na vitu vinaitwa scaffolds, mirunda. Unaiunganisha ndio inakufanya ujenge mpaka ufike juu. Mjenzi hasimami peke yake, anasimama na mirunda. Na mirunda ni binadamu. Mtoto anaweza kuwa mrunda, babako anaweza kuwa mrunda, jirani anaweza kuwa mrunda, mtu mliosoma naye ni mrunda. Kwa hiyo ni scaffold unajenga, unakwenda. Huyu mtoto alikuwa scaffold kwangu. Ni watu wachache wanatambua ya kwamba watoto nao wana uwezo wa kutoa mawazo na ukayahitimu mawazo yao. Kwa hiyo ndivyo nienda Beijing, lakini pia kwa sababu nilikuwa nimeshaanza kupata uzoefu kwa mikutano ya mapema uliofanyika Nairobi, ulio mikutano hii iliyofanyika Copenhagen na wapi, ilikuwa imenisaidia kujenga kujiamini katika mikutano ya kimataifa. Na si nilipokwenda Umoja wa Mataifa kwenda kuripoti, niliposema hapa nchini ya kwamba nimechaguliwa kwenda Umoja wa Mataifa, Rais Mwinyi alinipongeza vizuri sana, alinipa na dina nzuri, nikaondoka. Na nilipofika kule nikasema nitaweza. Hakuna mama na njia. Mtoto wako ambaye alikupa ujasiri huo, alikushauri uende, ulivyofanikiwa alijisikiaje mtoto wako? Vizuri tu. Vizuri. Na mume wako baba, baada ya kuona umeweza kufanikiwa kuwa katibu mkuu, baba alipokea vipi? Alifurahi na yeye, alinipa moyo. Ni mtu anapenda sala, akaniombea kwamba Mungu akujalie ufanye kazi vizuri kama kawaida yako, na akanisindikiza mpaka New York, mpaka nikapata nyumba nikakaa. Nilipomaliza na India akarudi Tanzania kuja kufanya kazi. Kwa hiyo ndio nasema hiyo ndio mirunda yangu, scaffolds ambazo nasimama juu yake ili nijenge yale. Family, majirani, marafiki ndio wanakufanya upande. Kwa hiyo mama, hapo tunaona kuwa ulikuwa kiongozi mwanamke, ulijaribu na ukaweza. Ndiyo. Na mume alichangia asilimia kubwa mafanikio yako sana mpaka leo. Kwa hiyo ulikuwa ni mwanamke, lakini mume alimsapoti mama mpaka kufikia mafanikio yake. Wewe kama mama, kama mwanamke, ulijisikiaje? Mimi kwa kweli baada ya kupata nafasi kubwa ambaye nifanye sasa, nifanye kazi sio katika maeneo tu ya Tanzania na Afrika, lakini nifanye kazi katika maeneo ya dunia, nikutane, nifanye kazi kwa karibu na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Nilimshukuru Mungu, nilifurahi, na nilisema nitatumia nguvu zangu zote, uwezo wangu wote, elimu yangu yote kujenga wanawake wa dunia hii. Nikajiuliza, huu ni upele umepata mkunaji? Kwa hiyo nikasema nadhani ni sasa hivi nimetambua vipaji vyangu vingi ambavyo naweza kuvitumia kwa ajili ya wanawake, na nimefanya hivyo bila uoga, bila kutishika, ili tu niweze kuwasaidia wanawake wa dunia nzima. Malengo mahususi ya DAWASA mpya ni kuhakikisha kuwa ifikapo 2020-2021, asilimia 95 katika eneo la huduma ya DAWASA wanapata huduma ya maji safi na salama. Kuhakikisha maunganisho ya wateja wa maji taka yanaongezeka kutoka asilimia 10 hadi asilimia 40. Kupunguza kiwango cha maji yasiyolipiwa kufikia asilimia 30. Kuongeza maunganisho ya wateja kufikia 550,000. DAWASA tumedhamiria kumtua mama ndoo ya maji kichwani. Mtazamaji wa kipindi cha Women in Leadership Talk Show na Catherine Magige, bado tuko na Balozi Gertrude Mongela. Mama Mongela, ulisema ulikuwa Beijing na
ulipata nafasi Beijing. Tulitaka kufahamu Beijing ilikuwaje kuwaje katika kusimamia ule mkutano mkubwa wa kimataifa. Kwanza kabisa Beijing imekuwa kifupisho. Mkutano wenyewe Umoja wa Mataifa tangu mwaka 1975 imekuwa na mfululizo wa mikutano kila baada ya muda fulani. Na mkutano wa kwanza ulikuwa Mexico, ambao ulikusanya uongozi wa dunia nzima kuzungumzia masuala ya kina mama. Na wakatambua ya kwamba tatizo lililopo mbele yetu sisi wa kina mama ni swala la usawa, maendeleo na haki. Kwa hiyo hivi vitu vyote hivi ndio vilifanya mwanamke katika jamii ya wanadamu anabaki nyuma. Likazungumzwa na maamuzi yakafanywa, tukaendelea tukapata mkutano mwingine wa Copenhagen ambao uliendelea tena kuchambua masuala ya kina mama. Baada ya hapo tukapata mkutano wa tatu 1985 Nairobi, Kenya. Wakati huo na mimi nimeshaingia sana kwenye harakati za wanawake. Na wenyewe ukachambua na kuweka mategemeo ya nini kitakachosukuma wanawake mbele. Mwaka 1995 Umoja wa Mataifa kwa kauli moja wakakubaliana kwamba nchi za Umoja wa Mataifa zikakubaliana ya kwamba tuendelee na uchambuzi tena wa masuala ya kina mama kwa sababu hatujapiga hatua. Kwa hiyo sasa katika kila mkutano walikuwa wanachukua mwanamke atakayeongoza katika kuandaa, katika kuweka ajenda na kuongoza huu mkutano. Kwa hiyo na mimi nilipochukuliwa, nilichukuliwa kama Secretary General wa the World Conference on Women. Sasa ulifanyika Beijing. Sasa tumezoea Beijing, lakini ni mkutano wa wanawake wa dunia unaohusu mambo ya wanawake. Na nchi zinaleta wawakilishi, serikali pamoja na asasi za local NGOs. Kwa hiyo Beijing tulikuwa na watu, mimi nilipoteuliwa kama Secretary General, lakini pia lazima upate cheo cha Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo nikawa pia nimeteuliwa kama Assistant Secretary General wa Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo nilikuwa namfuatilia Boutros Ghali pale. Ili tuweze kufanya mawasiliano naye na kufanya maamuzi. Kwa hiyo nilikuwa Assistant Secretary General wa UN, lakini pia Secretary General for the World Conference on Women. Beijing, ulifanyika Beijing. Hiyo Boutros Ghali ndo ambaye alikuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa wakati ule. Kwa hiyo 95 mkutano huu, niliteuliwa tangu 93 na 95 tukawa tayari, maandalizi yote yamekamilika na tumekwenda dunia nzima. Nadhani hakuna nchi ambayo mguu wangu haukukanyaga katika kutafuta haki za wanawake. Nimekutana na watu kama Pope ambaye sasa ni mtakatifu sisi wa Katoliki. Kwa hiyo kuna mwakilishi wangu huko ananifahamu kwa jina. Nimekutana na maraisi kama Castro. Nimekutana na maraisi wa dunia nzima nikiwatembelea. Wakati mwingine inahitaji uzungumze na waelewe ajenda ni nini. Kwa sababu kwa mfano nilipoenda kumuona Pope nilikuta wameshamlisha sumu ya kwamba akina mama hawa hawataki kuzaa, hawafanyi nini. Nikamwambia, sikiliza baba, kuzaa tunataka sana, lakini wanaume hawa akitupa mimba wanaingia mitini. Akanielewa, akasema kwa hiyo wasikudanganye, tuzungumze ajenda ambayo ni sahihi. Nikamrudisha kwenye mstari, na kuna kitabu kienda pale Cathedral ambacho aliandika To the Women of the World. Nikamwambia kina baba hao wanawapiga wanawake, tunaenda kuzungumza. Alafu kesho kanisani wanatoa sadaka kuliko mtu yoyote. Hiyo sadaka sio batili.
Nikamwambia na tunapofunga ndoa ndio wanatuambia nakupenda kuliko kitu kingine chochote. Sasa wakisha kufikisha manyumbani mwao wanatutesa. Unabaki mzigo wa kulea watoto unabaki wako. Lakini pia tuna uchumi duni wa kina mama. Ndio tunaenda kuzungumza haya. Tunatokaje kwenye umaskini? Tunapataje elimu ya kutosha? Nikamtania akamwambia utakuta na wake wengi wameenda motoni kwa sababu ile kile kibao kinachosema heaven hawezi kukisoma, yeye ataenda kule heli ambako barabara ni kubwa. Akanielewa. Kwa hiyo nilipopata nafasi hiyo, kitu cha kwanza nataka nikuambie ukweli, nilitoa machozi nilipoenda kuonyeshwa bonge la ofisi New York pale Umoja wa Mataifa. Nikasema ni mie huyu niliyetoka Ukerewe kweli. Ndio leo niko kwenye ghorofa sijui ya ngapi huko. Naitizama dunia nzima, kwa kweli machozi yalinitoka. Lakini nikajiuliza hivi kulia kutanisaidia ama kufanya kazi? Nikaanza kazi. Na kila nilipokanyaga nilihakikisha wanajua kuna mtu anaitwa Mama Mongela. Kwa kujenga hoja, kwa kuchambua matatizo ya kina mama duniani, na kwa kuona ya kwamba wakina mama matatizo yetu yote yanafanana, walio katika dunia iliyoendelea na sisi, isipokuwa tofauti wenzetu wako katika hali nzuri zaidi kwa sababu hali ya mazingira yanawaruhusu waweze kupata huduma mbalimbali kwa urahisi kuliko sisi. Kwa hiyo mama, hapo tunatakiwa tuangalie kuwa mwanamke anatakiwa aangaliwe kwa uwezo wake, sio kwa jinsia yake. Kabisa. Na hiyo ndio mimi miaka yote tangu huko niko kueleza ningali mdogo. Niko naona naweza, naweza nikajenga hoja, naweza nikafanya hesabu, naweza nikazungumza Kiingereza, naweza kufanya kila kitu ambacho nakiweza. Kuliko wanaume. Kwa hiyo mimi kwangu ilishatoka kabisa. Na siku zote mimi hata nilipokuwa naenda kwenye kampeni sikuwa natafuta kura kwa sababu niko mwanamke. Nilikuwa natafuta kura kwa sababu I'm the best. Unaona? Uwe na kajeuri kidogo, na katika uongozi usipopakaza ka ujeuri ka kuonyesha unaweza, hakuna atakaye kuamini. Kwa hiyo ndio mambo ya Beijing. Lakini ilikuwa ni kazi kubwa ya kuunganisha mataifa yote, na wajumbe 50,000 walikuwa kwenye mkutano wa Beijing. Kwa hiyo pia nilihitaji sala nyingi na zilikuwepo. Mimi kama Mkatoliki nilihakikisha kuna misa 5 kwa siku kuombea ule mkutano kuwe na amani, watu wasiugue, wasife, wasifanye, na ndivyo ilivyokuwa. Mateso, nini tena mateso? Nafikiria maisha. Maisha gani unafikiria wewe? Niliagiza mzigo wa mamilioni ya shilingi. Wakati na kwenda kutoa mzigo kwenye kajahasi, jamaa wakafika. Tukakimbia, tukaacha mzigo. Na mbaya zaidi, mimi nilichukua mkopo benki. Sasa wewe ndugu yangu wa mateso, mpaka leo bado unaagiza mziki kupitia bandari bubu. Bandari rasmi za TPS zinazotambuliwa kisheria ukuziona. Tazama sasa, umepata bonge la hasara. Na wakikukamata, kifungo kinakukabili na kufilisiwa. Mimi niliona nikitumia bandari ya TPA inachukua muda mrefu. TPA sasa hivi inatoa huduma za kiwango cha kimataifa ndani ya jengo hilo moja. Na huduma zote zinapatikana masaa 24 kwa kila siku. Mliozoea bandari bubu, mtapata tabu sana. Fanya biashara anayejitambua, hutumia bandari za TPA. TPA, kwa huduma bora na salama. Mama, umesema matatizo ya wanawake wengi duniani yanafanana. Ni matatizo gani hasa ambayo uliona yanafanana na nchi nyingi ikiwemo pamoja na nchi yetu ya Tanzania? Mimi tatizo moja kubwa ambayo niligundua, wanawake duniani sijui ilitokea wapi,
tulifika mahali wakatu wanaume wakatuona kama kama raia wa ngazi ya chini, kama viumbe tusiokuwa na uwezo. Na ikafika mahali katika nchi nyingine hata kupiga kura hawapewi ruhusa. Kuendesha magari kama nchi za Uarabuni, wengine nadhani ni mwaka jana tu wameanza kuendesha. Hawapewi ruhusa kuendesha. Kwenda mahakamani kujitetea hawaendi, paka aende na ndugu ama mtu yoyote ambaye ni wa kiume. Kwa hiyo ilishajengeka katika jamii zetu mwanamke ni mtu wa ngazi ya chini kabisa. Lakini tatizo lingine, fursa zilikuwa zimebana. Fursa za kumiliki mali. Utaziona hapa Tanzania pia, tulipokuwa tumeenda Beijing tulikuwa bado watu wengi ardhi zinamilikiwa na wanaume. Wakati wa urithi ndio utaona wanaopewa kurithi ardhi ni wanaume. Katika nchi nyingi hata zilizoendelea, nafasi za mwanamke katika kutoa maamuzi zilikuwa zimebanwa kabisa. Nakumbuka nilipotembelea Japan, nilikuta katika bunge la Japan lilikuwa na 3% tu ya wanawake, ambapo katika Tanzania angalau tulikuwa juu zaidi. Kwa hiyo nchi, kwa mfano hizo za Afrika ambazo tumepambana kuleta uhuru wa nchi zetu, tulikuwa na mwamko zaidi wa kisiasa na kushiriki katika maamuzi. Ulikuwa rais wa kwanza wa bunge la Afrika mwana mama, ulijisikiaje? Kwanza kabisa wakati nimeamua, Watanzania wenzangu walifikiria utani. Tulikuwa tumechaguliwa watu watano, mwanamke peke yake. Kabla hatujaenda hapa nikamwambia jamani, wakasema kuna nafasi kule, tunaanzisha bunge jipya, kwa hiyo kutakuwa na nafasi makamu wanne kutoka region za Afrika na moja, region moja itatoa rais. Nikasema naenda kugombea. Kwa sasa unajua nimezeeka hata aibu sini. Nikasema naenda kugombea. Wakaangusha kicheko wanaume wale. Unaenda, wakasema unagombea umakamu kwa pamoja. Nikaambia huko nilichavuka. Mimi nagombea urais, sitaki tena kwenda kwenye kazi ambazo mimi ndio naamrisha. Nataka na mimi nikaamrishe. Wakacheka kwa kicheko. Nimekwenda, nimefika kule, nimepeleka na CV yangu, imepokelewa, tumefika kule, tunaingia kwenye ukumbi. Hata mimi sikuwa na uhakika. Tumeingia kwenye ukumbi, wenzangu kwa kifupi wakajitoa wote. Wanaume walioko kugombea kutoka Ghana, kutoka Sunani, kutokuona mama Mungela. Kwa sababu nilikokuwa nimekuambia hiyo tekniki, unakopita uache alama. Nilikuwa nimeacha alama. Waarabu, wanawake ya Kiarabu wanashangilia, wa West Africa wanashangilia. Yaani huyo ndio mirunda yangu hiyo. Kwa hiyo nikapita bila kupingwa, lakini kwa demokrasia tukataka kuwa na uhakika, zikapigwa kura. Kura 166 ndio. Kura 20 hapana. Mimi nikasema sawa, kwa sababu isiwe kama nimeibia mtihani. Upate 100% si umeibia? Kwa hiyo hao 20 wana haki yao ya kunikataa. Na mimi nikafurahi, nikawashukuru wote na nikaanzisha hilo bunge. Haikuwa kazi rahisi. Kwa hiyo mama, ulienda kugombea mpaka wanaume waliokuwa wamejitokeza walimuona mwanamama wakajitoa na ukashinda kwa kura za kishindo. Hongera sana mama. Asante. Kuna wanawake wengi, kuna wanafunzi kwenye vyuo wanatamani kesho kuja kuwa kama mama Mungela. Wanawake wengi wanapenda kugombea nafasi za uongozi lakini wanaogopa kuthubutu. Wewe kama mama kiongozi ambaye umepita katika nafasi nyingi, unawahusia nini watu hawa? Mimi nimesema hivi, nitawasaidia. Na labda umenikumbusha kitu kimoja. Nilishaandaa na syllabus. Kwa hiyo nadhani mwaka huu wa 2019 mpaka 2000, kabla 2000, labda niandae utaratibu wa kuwasaidia na kuwa na semina na kukutana nao, kuzungumza nao, wale watakaotaka nitatangaza. Wanakuja, tunakaa wiki mbili, tunazungumza,
na kuwapa moyo. Wengi ni wazuri, wanawake wengi ni wazuri, wana uwezo, uoga, wanatishwa, wanatishwa na jamii, wanatishwa hata na marafiki. Usijaribu, lakini lazima wajenge mioyo yao, ninaweza. Balozi Gertrude Mongela, tunashukuru sana leo kwa kuwa nawe na kwa muda wako, na kweli kipindi cha Women in Leadership Talk Show tunaona fahari sana kukutana na mtu hadimu kama wewe. Asante mama kwa muda wako. Asante sana mheshimiwa, karibu tena. Asante. Ndugu mtazamaji, kama ulivyoona leo tulikuwa na Balozi Gertrude Mongela ambaye tumejifunza vitu vingi sana kutoka kwake. Kwa kweli tumepata elimu ya kutosha. Hadi wakati mwingine, ni mimi mtangazaji wako Catherine Magigi pamoja na crew nzima ya Women in Leadership Talk Show. Hadi wakati mwingine, asanteni sana. Women in Leadership Talk Show imeletwa kwenu kwa udhamini wa shirika la maji safi na maji taka Dar es Salaam DAWASA na mamlaka ya bandari Tanzania TPA.